Asante waandishi wa habari, wakilifi wale ambao wako, witnesses, wale wa Red Cross, wale mashirika tofauti. Baba karibu. Hapa tuko Shakahola. Tumekuja kama wenyeji viongozi. Mimi Mheshimiwa MBEYU, mbunge wa jimbo la Kilifi. Tumeandamana na baba tangu asubuhi. Alitupa taarifa anakuja leo. Ikabidi tumngoje na tuje naye. Tumefika hapa. Tumeambiwa vitu tofauti. Viongozi wamekuja hapa, wakiingia kule ndani, wakishuhudia, wakiona yale makaburi watu wetu walizikwa na Pastor Mackenzie na watu wake wa mkono. Imenifadhaisha sana. Komanda wa hichi kituo anatuambia, anasema hatutaingia. Baba Raila Odinga ni kiongozi wa kimataifa. Kiongozi wa Kenya anakatazwa na ofisa. Anasema yeye, anasema hatutaingia. Waandishi wa habari wengine mlikuwa hapa. Tukamwambia atupe, ni nani mwingine anaweza kutupa ruhusa? Baba ameshinda pale. Masaa mawili anapigia waziri wa security, Mheshimiwa Kindiki. Ngoja, ngoja, na consult, na consult. Paka saizi Kindiki hashiki simu ya baba. Ni nini mnaficha? Serikali ni nini inafichwa hapa ndani ya Shakahola? Nilizungumza kule bunge. Mulijua. Watu wakastavishwa hapa, wakakosa chakula na maji. Wakafa, wakazikwa. Hamukusema. Leo viongozi tumekuja, mnatukataza kuona yale makaburi yalifukuliwa watu wetu. Ni nini mnaficha katika Shakahola? Uhusiano wenu na haya hizi maiti na Pastor Mackenzie ni gani? Mtuambie. How do you refuse Baba Raila Odinga to come visit this place? What is it? Mimi kama mama county, ni nini mnanizuia nisiingie? Maana nilizungumza pale ndani ya bunge, viongozi nyinyi wa serikali mnahusika. Na leo mmenionyesha wazi mnahusika na historia ya Mackenzie. Hamwezi kunikataza mimi? Hamwezi kukataza baba? Na hadhi yake ya kitaifa, ya kimataifa, mnamkataza kwa nini? Kuona makaburi peke yake, hatuoni mili? Kufukua mili mulisitisha. Hakuna mwili unafukuliwa kule, hataki kuona mili, mimi siwezi kuona mwili. Tunataka tuone yale makaburi. Umesitisha vyombo vya habari wasiende. Red Cross mmewazuia. Wale activist wengine mmewazuia. Baba Raila Odinga anakuja Shakahola, mnamzuia kwa nini? Nini mnaficha? Ni kitu gani hamtaki? Sisi tunataka kushuhudia makaburi tu, hatuoni mili. Ni nini hii mnatukataza? Kindiki pale huko, nilikuambia ustep aside, tufanya uchunguzi. Leo mekataza baba kuingia Shakahola. Sisi ndo wenyewe, hapa ni kwetu, hapa ni Kilifi. Mnakatazaje viongozi? Mtuambia siri yenu. Hii siri mnaficha ndani ya Shakahola. Hii mili imefukuliwa, hata kuona mili sisi? Ni haki ya maiti, ni haki ya kisayansia na wana health tusione. Hatutaki kuona mili. Maana hakuna mili inafukuliwa kufikia saa hii. Mulisitisha hiyo process ili ile ya Malindi ya kuchunguza iweze kuendelea. Na tumekubali hilo. Ni baba aone akanyage pale makaburi yalifukuliwa. Nyinyi mnatukataza vipi? Mheshimiwa Kindiki pale huko, baba amekupigia simu tano hujashika. Zio ulizoshika umesema una consult. Consultation yako saizi hushiki simu. That means umekatazwa huko juu uruhusu baba aingie katika hii area. Hii ni area yangu mimi nikiwa mama county. Mimi unanikatazaje kuingia hapa? Wewe unakuja unaingia. Mimi unanikatazaje nikiwa mama county? Nikiandamana na baba. Sheria hizi ni gani, zinatoka wapi? Sasa tuambie ukweli. Tunawapa makataa, mtuambie ukweli wenu kama serikali. Nini mnaficha ndani ya Shakahola? Maiti ngapi zimebaki sasa kule ambao nyinyi mnajua kuanzia mwanzo paka pale imefikia? Tunaheshimu maiti. Hatutaka kuona maiti sisi kama viongozi. Tutembee ile area imefukuliwa. Tumeona katika TV, tuone ni hapa ndo tumefika. Baba amefika hapa pahali kuomboleza na watu wetu. Mheshimiwa Rais pale huko,
usikie hili kilio cha viongozi wa Kilifi pamoja na baba Raila Amolo Odinga. Bipartisan. Kwa hivyo tuongeze hii issue ya Shakahola kwa bipartisan, mtuambie ukweli. Kama ni kushikana kuelezana ukweli, ni lipi mnaficha ndani ya Shakahola? Ni watu wetu wamezikwa kule, washafukuliwa. Mili 101. Ni nini kuona makaburi yashafukuliwa? Baba asione kama kiongozi wa kitaifa. Rais Uhuru, Ruto. Ndio nikumbuke Uhuru alikuwa beta. Rais Ruto, peana ruhusa baba aone makaburi tu yaliofukuliwa. Because lazima hii ya kuwa amewekwa hapa masaa mawili imekufikia wewe Rais Ruto. Mpe ruhusa baba aone. Sisi wakilifi kama viongozi walio mamlakani tutarudi tena hapa. Baba ataenda, sisi wenyeji tutakuja. Kwa hayo baba atazungumza, tutaenda kuzungumza kule mkutano huko hapa hapa Shakahola, na tutazidi kuzungumza zaidi. Na kuna wananchi wetu pale, tutawaambia ukweli serikali ni nini mnaficha ndani ya Shakahola. Asanteni.